Turejee hapa studio ni kama nilivyodokeza, sasa ni kipindi cha Tamrini kudadavua masuala yanayohusiana na siasa, mtazamaji, na wageni wangu tayari wako hapa studio, nikianza na ambaye ameketi karibu nami anafahamika kama Torosterdt Alenga, ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Jina lake kidogo lazima ukaze, mimi na ulegeze ulimi, atakwamba niarifu kama nimeisema vizuri. Karibu sana kwenye kitengo cha mahojiano. Shukrani. Na wa mwisho ambaye yuko hapa vile vile anafahamika kama Dr. Brian Lishenga, ambaye ni mwanasiasa kule Kakamega, anamezea kiti cha Useneta kwenye gatuzi hilo Kakamega. Karibu sana kwenye kitengo cha mahojiano. Asante Kipnusu. Tuangazie kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi, manake sasa tumetizama zoezi linaendelea, makasha yanayofika hapa nchini. Kuhusiana tu na maandalizi, tume huru ya uchaguzi na mipaka, nikianza nawe Alenga, imejiandaa vilivyo, na kuhusiana na kampuni ambayo imetwika jukumu kuweza hiyo kandarasi ya kupeana zile makasha na zile sanduku za kupigia kura? Asante sana Kipnusu kunikaribisha kwenye show yako, na pia tu kuwasalimu watazamaji wetu kokote waliko. Mwanzo kabisa, makasha haya kuweza kuwasili hapa nchini, tukiwa tumesalia na chini ya siku 35, manake ni 32 zimesalia, ni ishara tosha kwamba tume hiyo imejiandaa vilivyo na iko tayari kuweza kuwapa wana Kenya uchaguzi ifikie hapo mwezi wa 8 tarehe 9. Aidha, cha kuweza kujadili labda ni iwapo masuala mengine madogo madogo na ya kisiasa yapo tayari pia. Maanake tunafahamu kwamba mwaka wa 2017, baada ya uchaguzi ulioweza kukataliwa na koti zetu, kulikuwa na mambo kadhaa ambayo ilipaswa tume ya IBC kuweza kutekeleza iwapo inaweza kutupa uchaguzi ulio wa haki, uwazi na ukweli. Basi masuala hayo iwapo yameweza kutekelezwa na IBC kwa mujibu wa sheria, ndilo swala ambalo lazima kwa kina tuweze kulijadili, tuweze kuelewa fika kwamba ifikapo tarehe 9 hatutakuwa na uchaguzi mwingine ambao utaweza kukataliwa. Naam. Msemi wako kuhusiana na maandalizi, na kulikuwa na kutilia shaka hapo awali kuhusiana na kampuni ambayo inatwika ile kandarasi kuhakikisha kwamba zile vijisanduku vya kupiga kura vinafika hapa nchini. Kwa mtazamo wako kuhusiana na maandalizi, unasema nini? Asante sana. Nadhani tume huru ya uchaguzi na mipaka walipewa bajeti ya kutosha, na tulimwona mwenyekiti wa tume huru akisema ya kuwa upande wa bajeti au zile pesa ambazo wanahitaji ili kuhakikisha tuko na uchaguzi ambao ni huru, wanasema wanazo hela za kutosha za kufanya ule uchaguzi. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza ambalo linanifurahisha, ya kwamba IBC wako na pesa za kutosha za kufanya uchaguzi ambao ni huru. Kwa hivyo hawawezi kuwa na shida upande wa vitu kama logistics ama kufikisha yale makaratasi katika sehemu zote za taifa. Kuja kwa upande wa sisi kama wananchi wa Kenya kuwa na imani na tume huru, nadhani hilo ndilo swali ambalo unaashiria ukisema, ukiuliza kuhusu ile kandarasi ya kuchapisha zile ballot papers. Kile ambacho kinahitajika ni ile process kukua above board, yani ikiwa process ambayo mtu yeyote anaweza kuangalia na aone ya kwamba ilikuwa process ambayo iko huru na haina ufisadi. Na nimefurahishwa kusikia mwenyekiti wa IBC akisema ya kwamba wamealika wagombeaji wote wa urais ambao wangependa kusafiri kwenda Ugiriki kuangalia jinsi zile ballots zinachapishwa na yale maandalizi ambayo yanafanywa upande huo. Na ikiwa tutapata ripoti kutoka kwa wagombeaji wa urais ya kwamba wako na imani na vile hayo makaratasi yanachapishwa, hata sisi wagombeaji wengine wa viti vingine na taifa lote kwa ujumla tutakuwa na ile imani ya kwamba IBC iko tayari kufanya uchaguzi ambao ni huru na wenye haki. Naam. Pengine naje kwako Lenga, kuhusiana tu na tuhuma ambazo zimekuwepo kutoka kwa baadhi ya wanasiasa kwamba kuna mpango wa baadhi ya waniaji kushiriki katika wizi wa kura,
na madai haya yameibuliwa hapo jana na hata leo nimetizama taarifa akisema katibu mkuu wa vyama vya wafanyakazi Kotu Francis Otoli akisema kwamba tume hii lazima iwe macho kuhusiana tu na swala hili la kutokuwepo kwa wizi na kugushi na masuala kama hayo. Kipnusu, tutakuwa tukijihadaa tukisema kwamba hakutakuwa na majaribio ya kuiba kura ambazo tunaenda kushiriki. Tumetoka mahala ambapo tumeweza kuona wizi wa kura. Tunapoongea sasa hivi hatujui server za mwezi wa 2017 zinafanana vipi, manake hata kufikia sasa wa Faransa bado hawajaamka, tuliambiwa kwamba wanalala. Basi mambo kama hayo huwa yanatia dosari katika shughuli za uchaguzi, na inakuwa ni muhimu tume ambayo ina uwezo wa kuwapa Wakenya matokeo ya kura yasiyo na dosari yoyote kuweza kukaza kamba kuona kwamba shughuli hiyo inaenda katika hali ambayo haitakuwa tu inaonekana ni kama ambayo iko sawa, lakini itakuwa sawa kabisa. Basi wao wanaicho kibarua cha kuweza kutushirikisha sisi katika masuala yote ya huo uchaguzi na kuweza kuonyesha kwamba shughuli hii imefanyika peupe. Si jambo la kuwauliza ama si jambo la kutuonea huruma kutupa uchaguzi ambao ni wa uwazi, lakini ni jambo ambalo ni la kisheria, lazima tupewe uchaguzi ambao ni wa uwazi. Tukizingatia historia yetu katika chaguzi ambazo tumeshiriki na mambo ambayo yamekuweko pale, ni vizuri kabisa tume hii ijizatiti wakati huu wasiwe na dosari yoyote. Manake unapoanza kukisiwa tu kuiba kura, basi hapo ndipo tatizo zinaanzia. Manake wafasi wa zile mirengo ambazo zinashiriki wanaposikia mambo kama hayo na wanaona kwamba labda kuna vipindi kadhaa ambavyo vinaonyesha labda huenda kukawa na kura ambazo haziko halali ama haziko sawa mbele ya macho zetu, basi ni vizuri tume hii ijikaze sana. Tunapoangalia swala ambalo sasa hivi ni swala ibuka, ni lile swala la kuwa na daftari ya wapigaji kura pale kwenye stesheni ya kupiga kura, na kukawa pia na ule mfumo wa BVR ambao unakwenda pale unaweka kidole chako na unaidhinishwa kuweza kupiga kura. Ukiangalia tovuti, kwa mujibu wa tovuti ya IBC inasema kwamba watakuwepo na lile daftari ambalo linaonyesha wale wote waliojisajili kama wapigaji kura katika stesheni ya kupiga kura, na vile vile kutakuwa na mfumo wa BVR ambao ni wa kielektroniki wa kuweza kukuidhinisha wewe kuona kwamba unastahili kupiga kura. Maelezo yako yako pale kwenye kompyuta na unaashiriwa kupiga kura pale. Lakini anapozungumza mwenyekiti wa IBC anasema kwamba hali itakuwepo, basi unashindwa haya yaliyo katika tovuti yao na yale anazungumza yeye, ni nani basi tutaweza kumwamini? Na katika mujibu wa sheria pia kuna ile sehemu ambayo inaita kwa kimombo anasema verification. Huwezi fanya verification kwa chombo ambacho ni cha elektroniki. Lazima pawe na daftari la kibinafsi ambalo linaweza kuguswa ili kuidhinisha yale yaliyo katika mtambo yanaambatana na haya yaliyo hapa. Hata katika afisi zetu tunapokwenda kule huwa wakati mwingine unaambiwa njoo na kitambulisho chako. Unapokuja na kitambulisho chako, ile nakala kuu ya kitambulisho chako, wana yale maelezo kwenye kompyuta, si kwamba hawana, lakini wanataka kuhakikisha tu haya yaliyo hapa yanaambatana na kile kitambulisho ulicho nacho. Hata katika kutafuta kazi unaitishwa vyeti vyako na unaambiwa kwamba unaweza kuvituma, unaweza tuma wasifu wako ukasema kwamba nimetenda kazi hapa na pale, nimesoma hivi na vile. Wanaposoma wasifu wako unawekwa kwenye orodha ya wale ambao watatainiwa kupata ile kazi. Lakini unapokuja katika ile siku ya kupata hiyo kazi ama kufanya mtihani kupata hiyo kazi, lazima basi utoe vyeti vyako vile ulivyopewa shuleni, waambatanishe haya unayoeleza kwa wasifu wako yanaambatana na yale. Basi isiwe ni jambo la kujadili litakuwepo lile daftari ama halitakuwepo. Asante, umeibua swala muhimu zaidi, nilikuwa hata nikuulize hapo baadaye, anawaulize hapo baadaye, lakini ukiangazia tu swali ambalo nilikuwa nimeuliza kuhusiana na zile kujaribu kuzi
kuziba mianya ya wizi wa kura na swala ambalo ameliibua kwamba IBC nasema kwamba itatumia sajili au ile mfumo wa BVR na sio zile daftari au ile register ambayo iko pale kuhusiana tuna masuala haya mawili. Kwa hili swala ambalo umeuliza kuhusu watu kujaribu au wagombeaji kujaribu kuiba kura, kuna sehemu kadhaa ambazo kura inaweza kuibwa au kujaribu kuibwa. Ila ambalo amesema la daftari manual register, hiyo ni sehemu moja tu. Na unajua sisi kama mimi niko katika mrengo wa Azimio, na umemwona kinara wetu akisema ya kwamba tutahitaji manual register katika kila station. Na sababu ya kusema hivyo ni sababu nyingi, sio tu kwa sababu ya kuverify kama uko katika BVR na uko pia katika register. Kwa mfano, ukija katika sehemu za magharibi, kuna wakulima wengi ambao wanapanda miwa ama wanafanya kazi ya kupanda miwa. Au wakulima ama wale ambao wanafanya kazi kwa viwanda, hizi fingerprints zao zimekwisha potea. Kwa hivyo ikiwa na kazi hiyo. Kutokana na kazi ambayo wanafanya. Kwa hivyo ikiwa tutakuwa na system moja peke yake ambayo ni ya fingerprint, yule mkulima akienda pale ama hata wale ambao ni wazee wa kongwe, wakienda pale ukiweka kidole chako hautaweza kuonekana kama umesajiliwa. Kwa hivyo huyu anaweza kosa kupiga kura kwa sababu tu ya hiyo BVR na fingerprint. Kwa hivyo tunahitaji ile manual register iwe pale katika stesheni ili wale ambao labda kuna itilafu na fingerprint zao pia wapate nafasi ya kupiga kura. Kwa hivyo hiyo ni njia moja. Na pia unajua ikiwa hiyo BVR system ita fail for some reason kama network issues ama vitu kama hivyo, na imewahi kufanyika hata wakati ule mwingine, tunahitaji ile manual register pale kuhakikisha kwamba kutakuwa na ile kwa kimombo tunaita monkey business. Jambo la pili lingine la kuhakikisha kwamba tuko na uchaguzi ambao ni huru ni kuhakikisha kwamba wale returning officers na presiding officers ambao watakuwa katika zile stesheni wameelimishwa vya kutosha, na ni watu pia ambao wako huru. Unajua hii tunaita tume huru. Kwa hivyo tume huru sio IBC, ni wale wanaofanya kazi ndani ya IBC. Tunahitaji ya kwamba ukiwa returning officer ama presiding officer katika station fulani, wewe unaweza kufanya kazi yako huru. Utaona malalamishi hivi karibuni watu wakisema ya kwamba labda watu wa jamii fulani peke yake wametumwa katika sehemu ambazo ni ngome za chama fulani. Unaona hii pia inashusha imani katika ile tume huru. Kwa hivyo tume huru inafaa kuhakikisha kwamba returning officers, presiding officers ni watu ambao wanaweza kuaminika kufanya kazi yao. Jambo la tatu hapo katika kuangalia tuko na uchaguzi, tuko na uchaguzi ambao ni huru, ni mambo ya agents, political agents katika polling station. Unajua hapo nyuma tumekuwa na ule mtindo wa kila mgombeaji anakuja na agent wake katika polling station. Kwa hivyo ukijaribu kufikiria kama eneo langu ward ambayo mimi natoka, Sheiwe ward Kakamega, wagombeaji wa kiti cha MCA labda ni karibu 30 na kitu. Ikiwa kila mgombeaji ataleta agent, alafu wagombeaji wa ubunge wa Lurambi constituency kila mmoja alete agent, tuendelee hivyo mpaka kwa rais, utapata polling station moja iko na msongamano wa agents kushinda hata wale ambao ni wapiga kura. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa ambayo IEBC napaswa kuangalia yale ambayo nimesema kuleta confidence ya kwamba uchaguzi utakuwa huru na wenye haki. Tukisalia kusenda tuna maandalizi ya uchaguzi, Alenga, pengine zungumzia kuhusiana na hii wapo, manake kama kawaida kama zoezi lolote linapofanyika la uchaguzi lazima kuwe na malalamishi, kulikuwa na kesi ambapo pengine mgombea fulani hajaridhika. Mahakama, idara ya mahakama imejiandaa vilivyo, na kuhusiana tuna kama taifa tumepiga hatua katika kuhakikisha kwamba malalamishi yanapopelekwa pale yanashughulikiwa ipasavyo na mtu anatoka kama ameridhika? Nafikiri kufikia sasa koti zetu zimeweza kujitayarisha kwa ajili ya kesi ambazo zitaibuka baada ya uchaguzi. Lakini cha msingi kujadili ni vile ambavyo maelezo yatapeanwa kule kotini ni maelezo ya kuridhisha. Kama tunakwenda kutumia mfumo wa elektroniki, ni vizuri Wakenya waelewe kwamba katika mfumo wa elektroniki yule ambaye ana uwezo wa kujua kilicho katika mitambo ni yule ambaye anaitwa system administrator. Na yeye ana uhuru wa kuweza kubadilisha, kuweza kufanya ukarabati ama kuweza kutupa jinsi hali halisi ilivyo. Basi nafikiri
tukizingatia haswa mwaka wa 2017, kuna maagizo ambayo yalitolewa na koti ya upeo ambayo yalikuwa washiriki fulani wakwende katika ofisi za IBC wafungue mitambo fulani, na hayo hayakutekelezwa. Koti ilidharauliwa na ikadhalalishwa pale, orders ambazo walizitoa zikakataliwa kuweza kufanywa jinsi koti ilivyoagiza. Basi haya ndo mambo yanatupa wasiwasi, tunasema tukirudi tena kotini kutakuwa na uhaki pale, kutakuwa na kuheshimu yale ambayo koti inasema. Na unapochunguza kwa kina pia unaona kwamba tume ya IBC kuna mambo ambayo walielezwa ambayo lazima ni mambo ya kimsingi yafanywe ndiposa mtu aweze kuona uchaguzi huu ulikuwa wa uwazi. Mambo hayo mengi yayo hawajayafanya mpaka sasa hivi. Basi unajiuliza wanania ipi? Na kama tunakwenda katika huu uchaguzi na kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunatofautiana kimawazo baina ya anavyowaza mwenyekiti wa tume ya IBC, sheria inavyosema ama zile kanuni za uchaguzi zinavyosema, na yeye na labda mtazamo tofauti, haya ndo mambo lazima tuyachunguze, manake yatakuwa msingi wa kesi ambazo zitapelekwa kotini. Tuseme kwa mfano tu, kwa hivyo anze kuziba ufa kabla wajenge, ndivyo haswa. Kwa mfano tu anaposema yeye kwamba kauli yake ni kwamba hakutakuwa na daftari lile la kuangalia, basi jambo kama hilo mtu anapokwenda kotini akasema kwa mujibu wa sheria, sheria inasema kwamba lazima pawe na register ile ya kimitambo ya kiteknolojia, na hali kadhalika pawe na ile ambayo inaweza kutazamwa na kuguswa. Basi mtu anapopiga kura jina lake linaondolewa pale, linawekwa mstari pale kuonyesha kwamba ashapiga kura. Hivi basi tunaposema tunataka kujua idadi ya watu waliotokezea katika labda polling station ambao mimi nashiriki pale Ikumba Primary School Vihiga County, tunaweza kuangalia lile daftari ni mistari mingapi iliyokatwa kwa majina mangapi, na tukahesabu hawa ndio watu walijitokeza kupiga kura. Lakini tunapoenda na tufanye ile BVR na ikwishe pale, mimi na wewe hatuwezi kujua watu wangapi walipitia kwenye hii BVR. Ni yule systems administrator ndiye ana uwezo wa kutuambia. Iwapo atatuambia ni watu 100, itabidi turidhike na hayo, manake yeye ndio pekee anaweza kuzitazama kutazama ule mtambo kwa mlango ambao una uwezo wa kuangalia yale ambayo yaliyo ndani. Shukrani kwa usemi wako. Pigine unasema nini kuhusu swala hili? Lishenga. Asante. Mimi nakubaliana na ndugu yangu Alenga. Ni vile tumekuwa tukisema sisi kama wagombeaji. Ni muhimu tukue na manual register kwa station, ile ambayo tunaweza kuangalia na unaweza kupiga mstari kwa jina la mtu akishapiga kura, na pia tukue na ile register electronic ambayo iko ndani ya BVR. Hayo mambo mawili lazima yakue kulingana na sheria. Na ikiwa kutakuwa na hii vuta ni kuvute kati ya mwenyekiti wa IBC na wagombeaji, mimi naona ni kama tunafungua mlango wa kesi kuanza wakati uchaguzi utakuwa umekwisha. Tunahitaji kuwa na hiyo register. Mpaka wa leo hatujui nini kilichokuwa ndani ya server 2017. Unakumbuka bado tunangoja server ifunguliwe. Na wakati huo mahakama ilipotoa uamuzi ya kwamba IBC ikubalie access to the server, paka waleo IBC haijatupatia access to that server. Kwa hivyo sisi tunasema hivi ili kuzuia hizi kesi ambazo zitakuja, na lazima zitakuja, tuzuie baadhi ya hizi kesi kwa kuhakikisha ya kwamba uchaguzi ni wa haki na wa huru na verifiable. Na kufanya uchaguzi verifiable tunahitaji register zote ziwe mbili hapo. Wewe una imani kwamba vile vile mmezungumzia kuhusiana na zile idara ya mahakama, iwapo unajua unamenyana na kama Boni Halwale kule aliyekuwa seneta iwapo hutaridhika na matokeo, pengine uone kwamba kuna mambo ambayo hayajaenda shwari, na una imani kufika pale kwenye idara ya mahakama kama kuwasilisha kesi kuhusiana na pengine malisha. Mimi ninayo imani na wakazi wa Kakamega ya kwamba ushindi wetu utakuwa mkubwa ile kiasi ya kwamba hatutahitaji kwenda katika mahakama. Lakini mimi naongea kuhusu wagombeaji wengine ambao labda watakuwa na bahati kama Lishenga. Au pia watahitaji kuwa na uhakika ya kwamba uchaguzi ni wa haki. Asante. Na wa huru. Mwelekezi wangu anarefu kwamba muda umetamatika, nipate neno la mwisho kwa kila mmoja, nianze na Alenga, sekunde 30, neno lako la mwisho.
Nafikiri langu tu ni kuwahimiza wa Kenya washiriki katika huu uchaguzi kwa njia ya amani, njia ambayo inakusudia kuwepo Kenya baada ya uchaguzi. Manake uchaguzi ni kipindi tu. Kinapokwisha basi Kenya inaendelea. Kuna masuala mengi ambayo yanaendelea kwa sasa hivi, kuna uongo mwingi wa kisiasa. Ni vizuri wa Kenya waweze kuangalia mambo kivyao, wasitarajie ama kutumainia yale ambayo wanaambiwa pale jukwani ndio ya kweli. Manake kuna uongo mwingi sana na porojo nyingi. Na mwana Kenya unapojiwezesha wewe mwenyewe kuyafahamu mambo, basi mtu anaposimama pale kukuchochea ama kukupa uongo, una uwezo wa kumwambia kwamba hayo unayosema si kweli. Asante. Neno lako la mwisho, pengine ni tutarajie nini mapya kwa Kakamega? Kakamega kutakuwa na viongozi wapya, na ningependa kuwahimiza Wakenya wote na haswa wakazi wa Kakamega ya kwamba haswa wale wako chini ya miaka 40 wajitokeze kwa wingi na wapige kura. Tunahitaji high voter turnout. Tunahitaji kura yako ni haki yako, ni ngao yako. Jitokeze umchague kiongozi ambaye unampenda. Asante. Asante. Na washukuru sana kwa muda wenu, japo muda umekuwa kidogo, lakini hata hivyo tutawalika siku nyingine tuweze kudadavua masuala kadha wa kadha yanayotikisa taifa. Mtazamaji, nimekuwa nikizungumza naye Brian Lishenga au Dr. Brian Lishenga, ambaye ni mmoja wa wale ambao wanakimezea kiti cha useneta kwenye gatuzi la Kakamega, hali kadhalika mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Alenga Torosterdt, ambaye vile vile anatoka kule eneo la magharibi mwa Kenya. Kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha Tamrini, mimi naitwa Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara ni Byron Abuli, na mwehacha usukani kwa mwenzangu Bento Enjoy kwa taarifa za Lunchtime News, na kutakia mchana mwangavu kwe.